Hello guys, habari zenu, naitwa Maximilian wa King Media Tech Online. Leo nimekuja na platform moja hivi. Ningependa nimeelekezeni. Hii platform inasaidia kupata pesa mtandaoni. Sasa platform yenyewe ndio hii hapa. Unaingia Play Store, una search neno hili hapa, Solar All. Sasa nikuombe kwa ambaye bado hujasubscribe channel yangu, naomba usubscribe ili upate taarifa mbalimbali kila ninapoposti. Sasa ushahidi wa niliyofanikiwa mimi kwenye kutoa leo hii, muda huu tunavyoongea mimi na wewe, nimetoka kutoa hii hapo. Kama ambavyo unaona tarehe yenyewe ndio hii. Nimetoa sio muda mrefu kwenye hiyo app. Umeona? Kwa hiyo una download hiyo app, ukishamaliza kudownload then unaingia kwenye hiyo app. So unajaza details zako zote ambazo utatakiwa ujaze kwenye hiyo app. Umeona? Ila cha msingi kwanza unatakiwa uwe na hii wallet hii. Hii wallet unatakiwa uwe nayo hii. Kwa hiyo zote pamoja, hii wallet link yake utaikuta chini ya video hii. Hii wallet video yake utaikuta, link yake utaikuta chini ya video hii. So ukishakuwa na hii wallet inakusaidia sasa kuzikusanya hizi coin kidogo kidogo hadi kufikisha kiasi cha kutoa. Umeona? Kwa hapo sasa ngoja nikuonyeshe. Ukishamaliza kuidownload, unakuja unabonyeza hapa kwenye go to create. Nimetoka mimi sio muda nesi. Haitakubali, ngoja tuone. Umeona? Kishamaliza, umeona hapa anakuambia baada ya dakika moja. Kwa mimi nimetoka kwa sio muda. Kwa hiyo bado inaniambia nisubiri ndani ya dakika moja. Ile mtangazo tu. Mtangazo alimo kwenye hapa. Kwa hiyo kama tangazo likishapita, unasubiria tu naikata. Wale sikupi tabu. Umeona? Unaweza ukakea yoyote. Mimi mara nyingi nimependa tu kutumia hii ya dog. Ile unaweza ukatumia hii. Utapoingia utaikuta hivi. Kwa hiyo unaweza ukatumia yoyote kati ya hii ambayo utaona wewe inakufaa. Umeona? Kwa hiyo zote zipo vizuri tu. Kwa hiyo platform yenyewe ndio hii. Zote inapatikana Play Store. Unaweza kwenda ukasearch hii hapa Solar. Hii hapa ya kwanza. Kama ambavyo unaiona. Hii unaweza ukasearch ukaiweka then ukaitumia. Asanteni kwa kunisikiliza. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe channel yangu, naomba usubscribe ili kupata notification mbalimbali za video zijazo.